Hatimaye kinaenda kumramba kwa sababu alijifanya mwerevu kwa kutupa ile shoka ilimsaidia kumuua ule mwenye nyumba. Upande yake RK, Mungu ni wa maajabu na RK yu uhai, aligongwa amesirai lakini Mungu amemwekea ulinzi paka kinga ya mganga akiwezi kumfanya kitu wala kusaidia kitu chochote. Huku Benly ameweza kupata nguvu na kujifanya sasa yeye ndo mwenye nguvu kabisa mbele ya wengine kuwatumia kwa kimabavu. Pia mganga amempatia kinga kama hero. So Benly sahi ni kujifanya yeye ndo hero na kutumia wengine vile anataka. Anataka kurudisha hadi msichana kwa kimapenzi warudiane na yeye. So Benly nayo Benly anatumia nguvu sana. Na mganga amempa kinga ambazo inaweza wasaidia kutokutana na huyo msimu. Pia tukifika upande wa Danly, Danly naye na ujinga yake uchizi mwingi amekutana na msimu akiwa amejifanya mwanamke kama yeye. Danly kuenda kumsalamia mwanamke yule akarudi akawa shetani. Ila kinga ambayo inasaidia Danly sana ni hiyo Rosali ambayo ameivaa shingoni. Hiyo ndo Rosali ambayo inamsaidia sana Danly katika njia zote ambayo anapita. Kwamba Danly angekufa kitambo. So guys, make sure you subscribe on my channel Odua Spook TV as we continue giving you more information. Benly ni mnyama sana kwa kupiga RK kutoka upande wa nyuma. Juu tu RK anaonekana kuwa ana njia mingi na anamchukua huyu mwanamke kwamba kama hata waliachana watarudiana kwa lazima. Anamtaka cha lazima. Huko na upande mwingine huyu mzee anaambiwa na mkewe ajaribu kusema ukweli. Unajua ameficha ile siri fiche kwamba ni yeye aliangamiza huyu mwenye hiyo nyumba. Huyu msimu ndo huyu anajaribu kumwambia aseme ukweli. Maana yeye ndo alimwangamiza na anajaribu kuficha hiyo evidence kwamba si yeye ndo alimwangamiza, anajaribu kuificha ili tu isije kujulikana kwamba mali yake na nguvu zake zinatoka kwa ushirikina. So guys, nitakuja kuambia how it went au episode 19 it will be. So episode 19 is coming soon guys, make sure you subscribe, share, like, comment for more information guys. Make sure pia unaeka maoni yako hapo kuhusu Danly. We ni fan, we ni shabiki wa nani? Danly, Benly, RK, nani ndo wewe umpenda hapa, ama msimu ama yule mganga wa nguo nyeusi? Mimi kwangu mi ni shabiki mkubwa wa Danly na hatimaye pia nataka pia muonyeshe umaarufu wenu na ushabiki wenu kwamba mnapenda chinga comedy na mnapenda hizi video za bongo. Mashallah, make sure guys you do that thing, subscribe, share, like, comment. Yes, sasa angalia vile Mungu anamkinga mwana wake. Amegongwa na nyuma akasirai, lakini hata mganga kutaka kumpa hiyo irisi ama kutaka kumwekea hiyo kinga ya kichawi ama ya kiganga aimpati, sababu Rosali yake ina nguvu sana na ni kijana mwaminifu sana, kijana ambaye uwezi mconfuse, kijana ambaye anatii Mungu, kijana ambaye anajua mienendo ya Mungu na ni kijana ambayo akili yake imefunguka. So guys, make sure you subscribe on Odua Spook TV for more information and more videos are coming.